Sasa wanacheza tena mpira vizuri huko. Tonga mpira unatolewa nje. Narushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Wilson Masa anajaribu kuwa mkali kidogo baada ya kuona walinzi wa timu yake wanafanya masara. Hasa ukizingatia kuna mtu kama Ibrahim Wajibu na Emmanuel Okwi ni wachezaji ambao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu. Haya. Jaribu kuingia tena mpira vizuri kabisa huku. Okwi. Nawekwa chini. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mgambo. Jacob Adon kutoka Mara anamwambia Fuluzulu Maganga, punguzeni munkali, mcheze mpira. Ilikuwa ni shughuli pevu kati ya Salum Kipaga, Ramadhan Malima. Watu wawili walienda kumkaba Emmanuel Okwi. Lazima Malima amemwambia kwamba Okwi ni mchezaji mwenye sifa za kupiga chenga, kukimbia kwa kasi akiwa na mpira, na ilikuwa ni eneo baya. Endapo wasingefanya maamuzi ya vile, ingekuwa ni hatari zaidi, kwa sababu angeweza kuingia kwenye sebule ile. Haya, Emmanuel Okwi, jezi nambari 25, anakabwa na Ramadhan Malima, jezi nambari 25. Mtu na mtu. Preka mpira vizuri kabisa, jaza takule. No! Fantastico. Ni goli zuri kabisa Ramadhani Singano Messi. Mpira uliokufa anaujaza moja kwa moja. Mabeki wa Mgambo JKT walikuwa wanadhania mpira ule unatoka ule ni uzembe. Lakini sifa zimwendee Singano. Shabiki yao sasa wanafurahi mabao mawili dakika 15. Kocha Goran Popnovic anaamini sasa kila alichowafundisha kimefanya kazi, japokuwa amepoteza nafasi. Afurahia kwelikweli, alienda kuabudu akishukuru. Angalia jinsi ilivyopigwa, mpira umejaa moja kwa moja upande wa kulia kwenye kona ile. Mlinda mlango alikuwa na cha kufanya. Tukaangalia zamani, enzi za kina Mustafa Hoza, ndo shughuli kama hii Simba walikuwa wanafanya. Mipira ile ya adhabu ilikuwa ikipigwa. Mpira wa adhabu ni goli. Wakati wa Popadi kocha, na kulikuwa kuna mtu anaitwa Mustafa Hoza, ilikuwa kila mipira ya adhabu inayopigwa katika eneo lile Simba wananyanyuka wanashangilia goli. Miaka ya hivi karibuni kidogo makini ule ulikuwa umepotea, pengine kukosa aina ya watu wenye uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya adhabu. Haya, dalili ya mvua wanasema ni mawingu. Sasa ndani ya dakika 15 jamaa wamesharuhusu bao mbili. Sijui hatima itakuwaje mpaka zitakapotimu dakika 90. Na walianza vizuri mechi, wakatengeneza nafasi za mapema, lakini kadri mpira unavyokwenda Simba wakatulia, Simba wakawa watulivu, kwa sababu walikuwa wanashambuliwa. Nadhani walipata maelekezo kwamba tulieni mcheze mpira, na wametulia, wamecheza mpira, wametengeneza nafasi zaidi ya unaweza kusema nne nzuri. Wamefunga mbili, mbili wamepoteza, Jibu Oku amepoteza pia, ila Simba wamestahili katika dakika hizi. Haya, Okwi, Okwi kongo anacheza mpira unaongoshwa huko. Shime anatafakari, na wakati huu haelewi. Kwa muda huu unaweza kusema ni miongoni mwa wanadamu wengi ambao wanatafakari sana katika hii dunia. Wakati alipoingia hapa alisema anafahamu Simba huwa wanawasumbua katika uwanja wa Taifa, lakini amejipanga kuweza kuhakikisha hawafungi goli nyingi. Sina shaka alitamani ama alijua hii kwamba kadhia inakuja. Anakuambia cheza cheza. Goran ni kocha ambaye anaamini sana mpira wa kupasiana, anasema passing football. Akiona mpira hauchezwi hivyo haridhiki, hata kama timu inaongoza kama inavyodhihirika hapo. Haya, jaribu kucheza mpira sasa. Kanapeleka mpira vizuri kabisa huko.
Okwe. Naambiwa haya mpira ukisha toka utarushwa kuelekea haya. Golan anakuja anaonyesha vile vibweta. Achilia mbali burudani ya mchezo wa soka. Burudani ya mchezo wa soka, lakini kocha pia wa timu ya Simba ni burudani tosha. Haya. Akambia vipi uoni? Vipi bwana, inakuaje? Hatari kilo la kwenda nje na kwa goal kick. Unajua mara nyingine ukikosa burudani yenyewe ya mchezo wa soka, unakuwa na watu wanakuletea burudani pia angalau. Kocha Goran, Simba na bahati ya kupata makocha wenye vibweka bweka hivi. Kumbuka Roger Rusic naye alikuwa hivyo hivyo. Lakini huyu amezidi. Huyu amezidi sana kiasi kwamba anakuwa kama mwongozaji wa bendi zile za ngoma ama bendi zile za polisi. Jaribu kuingia tena vizuri huku. Haya, peleka na jaza cha mpira huku. Kipaga anaondosha mpira ule. Jaribu kupita. Mpira mmoja mrefu, goalkeeper Godson Massa anaudhibiti mpira. Ukitazama Simba wanavyocheza kwa dakika hizi, unaona dhahiri nafasi ya kesi Ramadhan ambayo ilikosekana dhidi ya Kagera Sugar 22-1 wakifungwa 2-0 na Mbeya City. Thamani yake ni kubwa na amekuwa na mchango mkubwa upande wa kulia kama ilivyokuwa kawaida, na alizikosa hizo mechi zote kutokana na kuwa tofauti ama nasema mgogoro ule ambao hakuwa mkubwa sana kutokana mambo ya maslahi usajili na nini. Leo hii anafanya kazi nzuri na kocha anamwamini siku zote, hajawahi kupoteza nafasi kihalali. Jaribu kupita sasa kwenda kule hatari katika lango la Simba. Offside. Offside. Kibendera kile kiko juu kabisa. Nyahavu ni zoho fulahali kama ambavyo unavyoweza kuona. Angalia shuti lile lilopigwa. Shuti lile lilopigwa ikapelekea nyavu imekatika kule pembeni. Haya, nyavu imekatika, taulo au uzito wa taulo lile inawezekana pia napelekea nyavu kukatika. Mwamuzi ni upande wa pili. Ni hii inaonyesha jinsi gani umakini haupo katika soka letu, wala hauwezi ukaogopa kuzungumza hili, kwa sababu lazima mfanye check up, mwangalie, je, nyavu ziko vizuri, kila kitu kipo sawa, na waamuzi hilo ni jukumu lao. Sasa mechi kubwa kama hii, watu wengi wanaitazama, ajali kama hiyo inakuwa ni aibu kiukweli. Japokuwa chochote kinaweza kutokea vitu kama hivi, lakini ni mara chache sana kuona kwa wenzetu ambao mpira ni kazi yao na wako serious kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Angalia jinsi Okwi alivyokuwa nakwenda, na Okwi Goran Kopnovic ni moja kati ya makocha ambao anaelekeza muda wote, na huwa asiporidhika anatoa reaction kubwa. Dozu kamon hiyo hapo. Kama inakuja kama inakuja zawadi kwa makocha wenye mbwembwe nyingi na vibweka na vituko kiwanjani, huyu anaweza akapata tuzo. Kwa kuwa na vibweka na tuzo inaweza ikaenda kwake bila shaka ya aina yoyote. Haya. Unaweza ukamfananisha sana na Fred Felix Mizilo, lakini sasa huyu kidogo amekuwa tofauti. Mizilo mpaka timu yake iwe imeshinda. Unaweza ukamwona anakuwa na vibweka sana. Huyu hata kama timu haijashinda. Haya. Narushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Cheza mpira huko, lakini bado natolewa mpira ule nje, utarushwa kuelekeza lango la timu ya Mgambo JKT.
timu ambayo imejikongoja hadi kufikia hapa ilipo imefanya kazi ya ziada sana. Awali ilianza ligi kwa taabu sana, ikawa na matokeo sio ya kuridhisha. Na hii inaonesha jinsi gani wamejipanga. Walikuwa nafahamu kabisa kubaki ligi kuu siku hizi kuna ulaji, wachezaji ni wengi, timu kubwa ni chache. Kwa hiyo mkishuka si wote wanaweza kusajiliwa na timu zilizobaki, kwa lazima fanye kazi. Okay. Kwa hiyo anacheza cha mpira kwa